Kenwetwe Shima, Baba, Laila, Amoro, Andiga, ambaye leo anapanda mulima wa Kenya. Hii ndio Sinai yako. Tutakusikiliza sawasawa. Na sisi tunao maombi kidogo tu ya kwanza. Bei ya ile vitu tunafanyia kazi kwa njasho yetu. Abana ya kuiba, ya kahawa, ya chai, ya miraa, ya mbuzi, ng'ombe, ndengu, mahindi, kila kitu. Hiyo utuangalie vizuri. Tunakuambia hiyo kwa sababu tunajua wewe unatokana na ile mtu alikuja hapa zamani za kale, lakini najua ulikuwa umezaliwa 1961. Alikuwa anaitwa Njaramoge Oginga Ondinga. Alikuwa anakuja kutafuta mjumbe wetu. Alikuwa amechelewa kwenda mbunge ndio akafanye mpango wa uhuru. Na alituahidi yeye mwenyewe angefanya serikali kama mzee Jomo Kenyatta angewatili. Tajua wengine wanasikia hiyo kama hadithi. Alikuwa hapa mwenyewe. Na mimi nilikuwa kwa hiyo mkutano. Najua hakuwa na ubanguzi. Tunajua hauna ubanguzi wowote. Ukiwa kwa mlima wa Sinai sasa, tunakupatia blessings. Hata kurudi hapa. Na tunataka kuona vile umesema wa Kenya wanakaa pamoja. Kama ni kasi inagawanywa kwa undugu na undanda, si ati mali pamoja iwe ndio inachukua kila kitu. Tangu mwaka wa 61 Tharaka Nithi haijawahi kuona mtu anaitwa waziri. Wale wajui wajue sasa, ni ukweli au ni urongo? Hatujawahi kuwa na waziri. Lakini wakati wa kupiga kura, ile kura inatufanya tushinde, inatoka wapi? Nafikiri umesikia wewe mwenyewe. Na nafikiri hata magavana wetu wanasikia. Wakati huu unangava na kijana kutoka hapa. Lakini wote naona kama ni vijana, mimi nilikuwa mwalimu yao. Hawa wote ni vijana. Najua wanajua kazi kabisa. Hata ile CS bwana Munya anacheka. Najua wanafanya kazi. Sasa Meru ikiangaliwa, ukumbuke kuna Tharaka. Tunataka sasa kukuomba utuangalie. Na sisi kama umefika hapa, utajua ile ilifanya kura ishinde. Wewe ndio utafanya nini? Ukiwa katika mlima hii, wewe ndio mwenye kura. Na tumekupatia blessings. Asante sana, na Mungu akulinde na akuweke salama, utuongoze salama. Asanteni sana. Asante sana kwa mzee Mbuba.